There is no secret in the body of Jesus Christ. And if you want to put a secret, you divide the church. Because who are they that should know the secret? And who are they that they should not know? Is it the hand or is it the leg? Are they not in the one body? When you bring secret in marriage, you divide the marriage. You kill the marriage because there is no secret between a man and a wife. But the false prophets, they bring even secret between a man and the wife. And that is where you hear that there is crashes in the marriage. Praise the name of the living God. We must be together. There is no secret. Hakuna siri. You know Jesus Christ said that. Unajua Yesu Kristo alisema, but you, I have taken you as my friend. Anasema, wewe yeye nimewachukua kama marafiki zangu. And if you are my friend, I reveal you the secret. Na kama yeye ni marafiki zangu, ninawapea siri zangu. I cannot hide you. Siwezi kuficha chochote. Therefore, if I have to hide the secret, kwa hivyo kama itanibidi nifiche siri, that means that those are enemies. Kwa hivyo nikumaanisha hao ni marafiki. So if you have to hide a secret, kwa hivyo kama utaficha siri, then I mean I am your enemy. Kumaanisha kwamba mimi ndiye adui wako. That's why you don't want to tell me the secret. Kwa maana hautaki kuniambia siri zako. And that means we are not together. Hey, inamaanisha kwamba hatuko pamoja. But Jesus says we are his friend. Lakini Yesu Kristo anasema sisi ni marafiki. What he received from the Father he revealed to us. Kile ambacho anapokea kutoka kwa Baba anatuonyesha. Because we are friend and we are dining with him. Maana sisi ni marafiki wake na tunakula na yeye. That is the church of Jesus Christ. Hiyo ndio kanisa la Yesu Kristo. But when there is something and there should be no, wakati kuna jambo inafaa kujulikana. And that is how we cannot cover the devil. Na hivyo ndivyo hatuwezi kufunika shetani. But when you keep secret you cover the devil. Lakini wakati unaweka siri unamfunika shetani. When you keep secret you cover the sin. Wakati unamfunika unafunika siri unafunika dhambi. We are told blessed are those that explore and confess their sin. Tunaambiwa kubarikiwa ni wale ambao wanaokiri dhambi zao. And they will prosper. Na watabarikiwa. But whoever conceals his sin, lakini yule ambaye anayeficha siri zake, will not prosper. Dhambi zake hata nawili. So if you want to prosper, kwa hivyo kama unataka kunawili, if you want to know her well, kama unataka kwenda vizuri, if you want to be healed, kama unataka kupona, you must break the secret. Unafaa ufunge siri. Because the church of Jesus must be one. Maana kanisa la Yesu lafaa liwe moja.